Tena, nilisikia mafundisho yanayotisha mahali pengine. Hata majina. Majina eti, ukiitwa jina la babu yako, ni jina lenye shida, lenye ubaya. Na babu ametuzaa, ametulea. Kwa nini uitwe jina la babu yako huko anaitwa Mwamboza, anaitwa Shemagembe, anaitwa Mbilu, upate ya majina ya kisasa haya mapya haya. Na ndio maana hata watoto shuleni siku hizi wakiandikishwa unakuta anaitwa Stephen John. Hayo mawili tu. Sasa wanachanganya, wanapoteza hata koo zao. Tulitamani tusikie Stephen John Kisuma, labda majina yale ambayo watu wamezoea. Lakini sema no, hayo majina hayo yana laana, yana vitu, kuna mafundisho mengi ambayo yameingia siku hizi. Na Wakristo akiyasikia hayo, badala ya kwenda kwa mchungaji wake au kwa mwinjilisti wake apate ufafanuzi vizuri, yeye anafuata. Na hivyo tumejiingiza katika shida. Ndio maana nasema paka unachapwa viboko wewe unafuata nini? Kama uko imara, umesimama imara. Yesu angekuja nyakati hizi, angechapa watu viboko kwa sehemu kubwa, kwa kuwa anataka kulisafisha kanisa.